yutolikete ndhini wanichauke kuteti yangu kumitamboni ya mpaito. Kinipa ruhusa mimi naanza. Anguka nayo. okay. No problem. Mm. Hello, wake wata. Wake wanansa. Nitawasami wa mlinge ni nanzao yawe ya mitambo ni amba itundhinu wanichauki uteti yangu kotunene tenao. Nena na Susan. Aha, Susan ni kumangali kwa siba. Umete kitui lakini noto masaku. Umete kitui. Aha, thina ni mwao Susan ni tuangelo wa seba nini? Mwaka wapendi basi ni. Mm-hmm. Dona mine klaze iti. Mm-hmm. Na iwezi wa nyafano watu jite ni class 4. Mm. Hii, pole. Uwe zandi tona kuendea na masomo. Hii. Tio hii mwaka wa 2014, nanti wa buku mama tatu. Hii. Mm-hmm. Hii wa buku mwa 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 kwata si mwane ya sana wa yunga mwa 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 buku mwa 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 mwa. Aha. Hii kia roo Joseph kioko. Hii. Hii duo tuambiyo ila kudate, kudate oo oh, uu. Mm-hmm. Kambia hii kembea ndata kebeti, lakini ya zani muni hii mwana na miaka 16, nji abikete maka 17. Hii. Mm. Na mwyo hini muni hii mwana ndi hile ndi kutuwa wa. Hmm. Kiyo nye nae kabuku mangyo kuma sako, no kela na hii mwana kwa andi wakwa. Hmm. Kina hii mwana kwa andi wakwa na hali nae kalobo, uwa ndomba na hilo bitoko tomiki. Hmm. Mm. Na hiyo tuendeo, uye zani usu wakwa mwetu wakini usaite. Hmm. Ni tumika vuvuta mendi na ndo mbiwa. Hii. Nye naona ngutumika na ine na ya andi wako ini mkukando imu mbasa kula kuyema sisa mago ambiye ni moji kara. Hmm. Inge kalanga na makuma vewe ya mango atiye. Hmm. Ila natabisa kwa mwana gani kwendo imu mbasa. Hmm. Kambia nukarato imu mbasa. Hmm. Mundo aji imu mbasa ningu kwa sandika wako na ingi. Hmm. Hmm. Ekazi ni ukateswa ni sisa wako, anundu nyendia esi musiko, teka tawa kumito tuwa hoteli nyo, utu kesa wikara tuka sotani. Mm-hmm. Ituwa wandumie sisa wako wako kumanyeri. Mm-hmm. Oka ambosa bumu lolongo kasina. Mm-hmm. Kade ama sako, giti kuja. Kade ama sako. Eee. Ito kade ama sako, yu nono, wao kieto kiemba kamo siko. Mm-hmm. Ile si toka mo sepo ri kata communication na kamwana no si sake ndia mo si si e fa si time kuma. Mhm. Ta communicate na adika mo si ya ta mo ide ta adika mo si na adika na ejo mamu ake mo si ani karibisho nesa. Mhm. Ako kamwana kai ko kabangi kuomba na nyandi si kambire no kitokeza na nisi oke. Eh. Ino kango ni si mo kambi ai. Ningu ka cha ningu ka weekend na si sake asoka uya ni nyeri. Eh. Ako niya maa msimu nundu na emu nina na miaka 17 ya mwe ya umbe ya kele tukuku. Hmm. Katu ike kibeti maa mwa mkuli ya iwe uishua nunu miaka na kene skulu toko kwa ati waba. Hmm. Amwe ya iye. Hmm. Ino wakie musi, ila wakie musi yu wakambi itabie uju ya kana kaka kuwa na kase 2016. Hmm. Hmm. Ino naguye uju ya na saa niwani ya masisa maa kwa ata ama nambi tengo yu Mombasa. Ino nama kunia zimu na mei. Hmm. Nina kwa kama kama saa kwa kambi kiebuna ni mwusipo. Hmm. Mwa ambia ni saa wende ina tiku tuwa otwa iwe nye neka la na yume. Zala kituwe nyande ya undu mwusipo. Hmm. Etuwe kalone sa yi 2016 ina asia kamwana. Hmm. Hey, kaa kele yu. Eto. Kambe yu kambe. Oh kana kambe yu. Aha. Etuwe kalone sabate na madhina. Hmm. 2019 no 90 Nairobi. Hmm. Kwa ito ambie kalaguku na ke Nairobi kana kane neva ambikea biashara ya watangua. Hmm. Ipeta kalaguku na esa 2017, 2018, 2020. Hmm. Ni 2022. Hmm. 2022 unoka na kuwe wingi. Hmm. Na seka kamwana badu. Hmm. Peka loo na ajo ne sana uko kumu zinyanjo vito na kwarabina nyanate uko uyani wako antifoni. Hmm. Ay, de no, no, que onde que la va la CIA 2023. Mm. Yeah, aha. 2023 no que la iba a dar nada, ni que no me cagamos nada, 2021, 2023 no que la iba a hacer a
kuwele wa ini wali kama vi na ini komete mwede na mwenu isi nena ili wina sumo ili wa atedheka na atedheka mwa waki imu ni komete tuku unono na anoete mwono na zuko mao na njine zuko mao ya wako unono na tukie ni toa netu eki ndo haki timba okay na iwa ni kuota ngota eka na isau kwa jamaa wangi kumbesa ya kuwe tina kuisila itina alanga iya alanga kunire kutimba mhm weka tangua mbu angu ni kama unuka na mbu mtuka ndiko uwe mbu majirani mea karamewe mhm elawa atele mawe ya makwe ya mina mina thani wete sayi ni mwono na mkule iwa ambika nyuni kina nikibetika kuna nomi osyao esoeze mhm we ginoye kata ye kunike kula mtu na akoma nina umane ya wezo ini nina umise muna na osamuta mango mbeneza kanga na kwa ino nina simu ya online na liko online na ambyo chati na masista mako na marabia kila cheki kenda saizi ni ite kuya anu na alitue kane kanini konzumbwa kiyo sisa wako ambiye namba mga kwa chani isi kitali leba kubi kwa ini mele si kwa cha kukue umie kumo na ndama na ya mwe alisi nungu umisi nungu kilo nda hospitali saizi ni kuigino nda kwe cheu wee mao kwa atea oke lawa ya ziu yani kwa chatu tia nyabuzu na hiyo zana kwa ni nakana kaka mweni kanini ni kena mwako mwa nusu nukangi ni nisike iyo ipe mada mbule otini wetu wa esawo kaa undede so kwa chela oki yangu le suza ni umeamuka aje na mwemi sijamuka vizuri na mwe nye yonantine samuka neta nundu yonantie kalanzi ne kalanzi note umu very serious eyo tuno ndo e friendi wako hao penile na mwele take laki nwa ambia hiyo na buka karno za amba atu imbutuwa esi vitale wangu ya mwana ta esi vitale la zeba kubi kila tende esi vitale leba kubi na ajike bubu ye ka dispensa li maambia wangi sa kuitikia wangu ndo ya mwume si muno na ina mele sa maambia ina wangu kudi police station ni udi ini police case ina nizi maambia police case ndi kana kendo ike solvika mkulu uli wewe mambia kini very serious kiuwe nye naa kiara naa kiuwe nga alini naa atuwa wani ni police station ila iwa kubi kwa adhina eleza kila kiki kiiye lakini iwe za jamamu teno usua tindia ewa ufundane nane sobi wa simu pika mkuni kwa jaribu mkuni ya tuku atu ike kanza kutuwa uwezo wawe ni mtege kiuwe nye naa ndikitise kila kindu naa ndikite naa kumanyina mkali wa munu mwakwa ndezo iwite uwa munu no mezunu munu mko mwakwa uwezo anasei ame jamaa usina utumogie ame ayie nye njena mumo wakati yu mkwati ya adabu nitha ambo kalangaru nadi lakini badu mwika mwove nundu nina siya nita tu ndi so meki usia nisi waka mwaka mwaka miaka mbini hiduwa wakie nye na zina itwa mwosa odi na nye na atungwa mnangali mpaka mwomba nye na sioka hiduwa wakie kendo saa ileni atu hizi wabu mba lakini ya zondu hizi ya nikite mguwa no hizi ya no ashugu beba ando no uma angule kwa ni uma vana mwenye wana nimite jati kumite kubikari angiwa kia jyotu wakata kwa hizi ya kumiono ame lakini ya zondu wano kukina andi sa ikara andi sa kikale chanzi ina mwenye wano na ambu misi lakini wa hizi ina hizi kala angiti uwe kata muskale oo sere namba namba ya kwa yangu niya mesika eri ya kwa mwaka mwenye ilo wano ndu walikano bako umaluka ndi ndai kala woko ini wa mwoki ya mamu kwa raba anu kanyo zina mele za wala wadhi mali eto mamu kita mwali mtu uji wadhi mamu kule wendo mwali mamu ya mamu kwa ta ele mamu ya mwota ni mali iye kukunzi nino wako niye inyame nye ni mkwati jisye nani msingi vesi ndo sio vungu nyele nye mangu niye na meki lukini cha uwa na nyantisa na isi zotuika unu nye mende sikitali newa ini polisikasi ya na inandikeje hiti wa mamu kwa hati ya mali mamu ya romande na irogi wefu ma nye na hati nende yona uya wako nyoka wangware nyona kana kaa kwa nezi ya hii kwa hini umia numbe kana eka nini ya njiwa wangu nezi mwe kala njunja ambia nini njunja ni kala kile kiki kana kani neba mbo ende ya noya wako na hati njunja weza inge hati ndi ya ni nini ni mdo ni kibera huko loko nyo na teto reto ngazi hili wa jamaa ungi mese ne ambia hivya jawika hata umu kwa hati jayi tiki ngonyo ndo kujudu loke
Okay, kwa huyu wenda hatu nene nake? Ninendamu nene nake. Nanunu badu ambete uma, tukazi kukuki, tukitha kwa nwe uye uo, mwanundu ambie ndi sambi odo mikatambu ina maya sonzia na nina miyake ukumi bako. Iye nigo. Okay. Iye tha kwa nwa azizi ya tuti kukua akekali waka mwiche pole lakini na wangino nyendesa ya karandeso, tiko ndenda utumia tha kwa mbesa. Asiasi wangaliko hii hapo. Ethe yaku ni wa mwele isi kana mwome waku ni wendie sila kasila kuka hapa kwa songo. Iyo neza kwa ele isi ni sisa wakwa.
neza be yango wako ilo watimandi wewe woma yani we neza kwa niwa waisi kitu kikute yali teso yoke yoke ani yo uwa uu neno tekalile nzikikumo tetika nene ya ini kenda wizwe neza so lakini wae lato waiki alia ani konikisini nasi yoko utu endeo na mai aya kwa ati ya wende tunene nake sawa sawa kwa ati ya ee kwa ati ya simo vau tunene ya Joseph kweli bro okay te wangu kone ndao siwa kala wapo ee wa kutio mama zako mobile you're calling is not responding. Are you sure? Mm. Tukuna enge. Kwa mba mkwole Susan. Hey. Kwa hithu kia siwa kilungu ki bado? Anadela hithu kia isi inyo kwa hale tete. Oh, kwa huni wabika inyo? Iyo kwa hale tete ambiombi ya ini kia mwana ya ibu. Sijia ini maimu mambi sila kuku. Maimu hata kwa hithu imu dhana muiyosu. Wana mkule wani kwa ina mimu wa mwai utona kumbiki sama kandumi la kuku na mwai ya mwana yuna nuambiye endondumi ya kuku nge sawa mida mwai kuna si mkula kia sami mautezi ya hitu hii otote ukutezi ya mwanondu mwai mwana ya nukoko ambia wekandu kuwa wea ni wani wikalabasu wasi anasia kuku na kona mwai mundumi tela miaka ikumi ndi sodi bandu ni ikalabasu kena mwana kana kishodi ya hii mwani wani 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 yo nikanwa ambo ni amanda ka to mbe zimwe kumukone ko unda ka tato mio samu yo mmm ko inyano wese wanaka ne medi kisi ndai tana megongone ko o obumo simam ii tia kiro yulangu wani nisipa kwa mwana kwazi baguka na iwai to anwa adini mwira endo mwira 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 endo tu mwana kwa wani isa azar ii imam imam waga mmm kate na yana na mamu ni ugeede ee kwa mweta na adhi ni wadhi ya nandakwezi ndakwezi uu ee adhi wa ngomi ya na adhi aa kwe adha aa mdi ya hii uwe tina uwekete kio kwa hivu wenye no uwe wanzo ni ndakwezi ya nandakwezi kutuna mwenye mbeza yu wanzo ni nuhu inye nato mkieta mboi ni uwe aa mbi ya hii yu wa hivano wanapende kalabaye ndo uona uzi mwana londo chero ndo kata ugwa chana cha gudi kula uzi okay mwenye wewa ando ni so di mwikalite nako wa miaka kena na weke no mwenye so mbiba mwikalite wana elani kungwa mungwa ni mwumata na kwekeria na mwenye ne kulia uma mwe wango ndee nda uka ee ndee zae tikila wane na mwile jion na mkita na oo wana tamu kone kuhu wana tamu kone ya ndee ndee nena ndee zae tiki okay mwizi kwe ya umakosa yes be makosa lakini wana sendo zuku kwa nambu ambia iwezi na kika nati mimi mwagi ndana ukijiki mwana mkuli ya wani kovea mwuma guwa ambia kisi mandu mela ya kukiki ndawa kwa adisi olawo edi katika akweta magu ya manguko diwa ana kuyenda isi loba uengi na hiki ndo yinye kithire kende kake viki nundu ina ambia ya wala kukila watu mwesiri yesu di eno kamusi ingi okay ona kwenu ona kwenu katisho yenye noni kalongange ya siya tuenda ukutethia na nziya mbingi siya mautao na siya meyao mwana keno osu wala uwe ba ilobi nebuka angwa o ake kiwandhini na kwani tuziende wala tuaviketia nunu nye nene njina ujibuwa kesi to si yoka siya within road ti hithina to da yoka siya ingi kwa u ekatu utethie na ito ukuita o yu ingi ekatu amba ukutethie.